Mpaka hivi sasa YouTube ndio mtandao pekee unaweza kukupa fedha kupitia maudhui yako unaweka mtandaoni bila kona. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi hawafahamu namna gani YouTube inafanya kazi. Sasa kupitia uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 8 kutengeneza maudhui pamoja na kusaidia watu wengine, nimekuandalia kitabu ambacho kina mbinu zangu za siri, mbinu ambazo nimezijaribu katika mazingira halisi mara kwa mara na zimefanya kazi kwa watu wengi. Na kitabu hiki utakipata kwa shilingi 5,000 badala ya shilingi 10,000. Na sitakuacha hivi, nitakupa mentorship ya miezi 2 yenye thamani ya shilingi 100,000 bure kabisa endapo utanunua kitabu hiki ndani ya wiki hii. Ili kupata bidhaa hizi mbili zenye thamani ya shilingi 110,000 kwa shilingi 5,000 tu, nitumie ujumbe kupitia WhatsApp kwa kuandika neno kitabu kupitia simu namba 0765535982. Kumbuka ofa hii ni kwa wiki hii moja tu. Yawezekana Rais Donald Trump ndio rais pekee wa Marekani anayechangamsha zaidi ya White House kutokana na vikao vyake ambavyo amekuwa akifanya na viongozi wa mataifa mbalimbali. Kama utakumbuka miezi 2 nyuma Rais Trump alikuwa na kikao ambacho tunaita kilikuwa diabolical, kikao ambacho kilikuwa cha moto dhidi ya rais wa Ukraine Zelensky, ambapo tuliona wakipigizana kelele, wakigombezana, huku Trump akionekana kukasirika na Zelensky nadaiwa akakasirika na mpaka kaondoshwa White House bila hata ya kula chakula ambacho kilikuwa kimeandaliwa. You're gambling with the lives of millions of people. You're gambling with World War III. You're gambling with World War III. Sasa hivi tena Trump ameingia kwenye vyombo vya habari, kwenye vichwa vya habari ulimwenguni kote kuhusiana na kikao chake na rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa. Na kikao hiki kililenga safari ya Ramaphosa pamoja na watu wake wa karibu au na jopo lake ili kuweza kuzungumzia suala la ambalo Trump aliliweka wazi ulimwenguni kuhusiana na mauaji ya watu weupe wa Afrika Kusini ambao ni wakulima, na kwa madai ya Trump ni kwamba watu hao wamekuwa wakinyang'anywa ardhi bila ya serikali ya Afrika Kusini kuingilia lolote wala kuwatetea. Na baadhi ya watu hao pia tayari wameshapewa hifadhi kama wakimbizi nchini Marekani. Kwa hiyo rais wa Afrika ya Kusini Ramaphosa akaamua kwenda nchini Marekani ili kwenda kuzungumza mambo hayo na Rais Donald Trump. Kama kawaida kwenye kikao hiko kumekuwa na mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni madai ambayo Rais Trump ameyainua dhidi ya South Africa na serikali yake, na kubwa zaidi ni kwamba imeonekana sasa Trump amejidhalilisha kwa sababu vikao vyake vimekuwa na mambo mengi ambayo yanaonekana wazi yanapelekwa bila kufikiria. Hasa zaidi ni taarifa ambazo alizileta kama ushahidi akidai kwamba zimetokea Afrika ya Kusini. Sasa moja ya taarifa alizozitoa ni kuhusiana na articles au tuseme habari ambazo zimekusanywa kwenye vyanzo vya habari mbalimbali ambavyo anadai vinaelezea vifo vya wakulima huko Afrika ya Kusini. Death. Horrible death. Lakini wataalam baada ya kuanza kufuatilia nyaraka hizo ambazo Trump alikuwa nazo kwenye karatasi kadhaa ambazo zinaaminika kwamba zimeprintiwa au zimetolewa nakala kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ulimwenguni, zinaonyesha kwamba taarifa hizo nyingi ni za uongo na kwamba hazina uhakika na baadhi hazihusiani kabisa na Afrika ya Kusini. Na moja ya taarifa ilikuwa inaonyesha vifo ambavyo watu wakiwa nazikwa, na Trump akadai kwamba hao ni watu wakulima kutoka Afrika Kusini. Lakini baada ya watu kufuatilia kugundulika kwamba hiyo habari iliandikwa na ukurasa mmoja wa mitandaoni ambao ulielezea masuala ya vifo na mauaji Afrika nzima na si South Africa na si Afrika Kusini pekee. Na picha iliyowekwa ambayo Trump alisema kwamba ni Afrika Kusini, picha hiyo kiuhalisia ni picha ya kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakuishia hapo, Trump aliweza kuweka hata video ambayo inaonyesha maelfu kama nilivyomnukuu akisema maelfu ya watu ambao ni wakulima wakiwa kwenye magari wakipita katika eneo fulani ambapo katika barabara ambapo pembeni yake kuna misalaba mingi, na Trump akadai katika kila msalaba ndani yake kuna mtu amezikwa, akimaanisha kwamba ni wakulima wazungu ambao walikuwa wameuawa kutokana na mauaji ya watu weupe ambao ni wakulima huko Afrika Kusini. Off this road as hundreds if not thousands of vehicles lined this road. Those people were all killed. Have they told you where that is, Mr. President? No, I'd like to know. Lakini baada ya kufuatilia kugundulika kwamba si kweli, bali hiyo ni video iliyotoka Afrika Kusini pembeni kidogo ya mji, lakini si
kwa ajili ya kutoa heshima kwa ajili ya wakulima weupe waliouawa, bali ilikuwa ni watu mchanganyiko wakiwemo weupe, watu weusi wa Afrika Kusini pamoja na Wahindi, au tuseme watu wote wa rangi mbalimbali ambao walikuwa Afrika Kusini, ambao waliweza kufanya jambo hilo ili kuweza kuweka utambuzi, ili kuweza ku raise awareness, kutoa taarifa kwamba kuna mauaji yanaendelea maeneo hayo. Na mauaji hayo hayakuhusisha watu wazungu tu ambao ni wakulima, yalikuwa ni watu wengi. Kwa hiyo watu maeneo hayo kwa pamoja walikutana na kuweza kutengeneza misalaba, kuiweka pembeni ya barabara ili tukio lao liweze kusikika kitaifa kwamba kuna mauaji yanaendelea katika maeneo yao. Na mauaji hayo hayakulenga wakulima wazungu pekee, yalikuwa ni kwa watu wote walio katika maeneo hayo. Kuna mauaji mengine ambayo yalihusisha watu waliokuwa wakifanya kazi katika mashamba, na si wale wanaomiliki mashamba tu kama ambavyo Rais Donald Trump amekuwa akidai. Sasa uwepo wa video hizi kama ushahidi mbele ya rais wa Afrika Kusini kumefanya Trump kuonekana kwamba ameleta ushahidi wa uongo, jambo ambalo limefanya vyombo vya habari ulimwenguni kote kuanza kueleza jambo hili kwamba kulikuwa na taarifa nyingi za uongo na madai ambayo anamshutumu Rais Ramaphosa na Afrika Kusini. Lakini pia katika video nyingine ilionyesha watu mbalimbali ambao wakiongea wazi kuhusiana na chuki yao dhidi ya wakulima au mabua au wale wa Afrika Kusini ambao ndio wazungu, na kudai kwamba lazima ardhi zao zichukuliwe, zirudishwe kwenye milki ya watu weusi wa Afrika Kusini. Lakini baada ya kuweza kufanya uchunguzi na kuitazama video hiyo, ndio maana hata Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini hakuwa akizitazama, kwa sababu ilikuwa ni sauti ya mtu ambaye anamtambua sana, na mtu huyu si mwingine ni Julius Malema, ambaye ni kiongozi wa chama kidogo huko Afrika Kusini. Na Julius Malema amekuwa maarufu kutokana na mitazamo yake ya kinationalist, ya kiafricanist, ambayo amekuwa akiwa kinyume na mifumo mingi ambayo ilimkandamiza mtu mweusi, na akitaka kwamba vitu vyote vilivyonyang'anywa ambavyo anadhani kuwa ni haki ya watu weusi virudishwe hata ikiwa kwa nguvu. Sasa Julius Malema si kiongozi wa serikali kiasi kwamba asimame kuiongelea Afrika Kusini au aeleze mtazamo wa serikali ya Afrika Kusini kama ambavyo Rais Donald Trump alidhani. Kwa hiyo hii ndio sababu ambapo hata rais wa Afrika Kusini hakuitazama wala hakuonyesha umakini kwenye video hiyo, kwa sababu alifahamu kwamba mtu anayeongea si kiongozi wa Afrika Kusini na wala haonyeshi mtazamo wa serikali nzima. So these people, when you want to hit them hard, go after a white man. They feel a terrible. Rais Ramaphosa alikuwa akijaribu sana kumwelewesha Rais Donald Trump kwamba mtazamo wa serikali ya Afrika Kusini si kuwanyang'anya watu ardhi, kwa sababu wao wana sheria pamoja na katiba ambavyo vinawaongoza katika kumiliki pamoja na ugawaji wa ardhi, na si kwamba kuna mauaji halisi ya watu weusi, na si kwamba kuna mauaji ya watu weupe Afrika Kusini ambayo yanalenga kuchukua ardhi zao. Rais Ramaphosa akamweleza Trump kwamba mauaji ya Afrika Kusini si kwa watu weupe tu kama ambavyo Rais Donald Trump anadhani, bali kumekuwa na tatizo kubwa sana la uhalifu ambalo limepelekea mauaji katika matukio mengi, na si ya watu weupe tu, bali rekodi zinaonyesha kwamba watu weusi ndio wanauawa sana kwenye matukio ya kihalifu nchini Afrika Kusini. Rais Ramaphosa pia akatumia fursa hiyo kuweza kuongea na Rais Trump kwamba anahitaji waweze kuzungumza, kwa sababu Afrika Kusini kuna changamoto ya masuala ya usalama, na anadhani kwamba kama Marekani wakiwa kama partners wanaweza kuwasaidia ili kuweza kupambana na ongezeko kubwa la uhalifu nchini Afrika Kusini. Na kadai moja kati ya vitu ambavyo Marekani inaweza kuwasaidia ni uwepo wa teknolojia. Rais Ramaphosa akadai kwamba anahitaji teknolojia kubwa sana ili kuweza kupambana na uhalifu, na akasema baadhi ya maeneo ya Afrika Kusini uhalifu unaweza kupungua kutokana na teknolojia ambazo wanazitumia kutoka nchini Marekani. Sasa mambo haya yaliyotokea kwenye kikao yamefanya Trump aongelewe sana ulimwenguni. Hivi sasa katika vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vinaelezea makosa ya Trump na namna ambavyo alipeleka au aliwasilisha ushahidi ambao si wa kweli, na akiwatuhumu Afrika Kusini dhidi ya mauaji ya watu weupe ambao ni wakulima. Asante sana kwa kutazama video hii. Najua si mara nyingi tunaongea kwa kuonana hivi, lakini baada ya kuitazama taarifa hii nimeona umuhimu wa kukuletea haraka. Hivyo unaweza ukatoa maoni yako, lakini pia usiache kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele hapo chini. Mimi naitwa Justin Shedi, tukutane tena kwenye video nyingine.